Jose Mikison kwa Chris Mugalo. Aliya pasi ile. Kikoti anapoteza kwa Hassan Dilunga. Bernard Morrison! Hey! Yelewi! Super Bernard! Super Bernard! Na bao la aina yake kwa Simba Sports Club. Huyu ni super and special Bernard Morrison. Alipoteza umiliki wa mpira Lucas Kikoti. Akauchukua akamkadiria mlinda mlango Jonathan Nahimana. Mara ya mwisho kulishuhudia hili. Mara ya mwisho kulishuhudia hili kwa macho yangu. Lilifungwa na mshambuliaji Manchester United. Edinson Cavani. Linashuhudiwa tena katika uwanja wa Majaliwa.